ekele ekemu akwone ro ni fasi mo shimo si ndireo ndari ko ba challenge asini omuga ko yukara snere aru waziri wa itogu education muga ko monen ogo control the budget ya 600 billion budget ya penamon 600 billion Munogo ora o taranza mo shimo si ke ni maite na ai no maite ke okori ndo biao mo eti skuru no ni san ame ke ritmi lo di komi komi e ki ke mo ando ke ta ki bret ke ta ki siapa e ki ke ta ki siapa ke ta ki bret ai ga se tutte le legati skuru ci le san era ono ai si no mo sanio ne ago no ki ni no wa te bunge ti ganga e mo ni na ki ni te yo ko suma do wa wa so ma ngami do wa e re biya ma sere mo be Bogende wa sembu yane. Ekeru mapoyo murale na tsira na ndia. Ila West Mugirango. Ekeru hapo kwa mapenye ndima. Enda kira ngo zako tsara na ndi yene. E baje kele ya ile. Aila sai kala zete na mate baje. Anga mna ko tenara atera. Nyamba kuna kwa tobio mo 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 ali mo nyambari. Anga atera furgete ko yane bile lukumi. Furgete bile lukumi. Bona kipe tate na tsima ne pito aji. Kuana tsaji. Kuure na yoka yoka. Ko kule ka kwani. E mi amo se le vuole. E ine lo si ha seguia. E kende. Ne andare lo senti che. E kende. O mo rapo io e cana so vedete mi ore. Oyo col mondo matto. Mo mo lo chiamo che io ti ha o ti lo va a tenere. Ah, controlli del gruppo cooperatives. Ne ti ve sa qua ne ti ne e ne tutto quello che vuoi da fare. E wi che ne devo già, vuoi davvero vuoi mo grande. Koi na na ili kundi biya bangina, ne ili kundi biya basai tibesa. Tibwe chikoro kwa milioni ya msini. Kereye kundi kanya wa milioni ya milioni. Ene town. Kwa angina wa itanaseka, rani nawe chino. Ama ande kwa kwa tebi yombega, kata nekona tibesa, ije ni uwezo pa na kopa reju. Eti oko matemye, eki agire chisire la chie tibesa. Eti, oko matemye. Eti chile la chie tibesa. Kani kuyo na chio na chio na chio. Bono kana matemu kie, kiwa kina yoko waneke ngaote, yeke ngaote. Ene biya basene mwe. Kuyande waziri telugue mimi na nilikuwa nakueleza nilikuwa naeleza mheshimiwa Steve ya kwamba katika ile maneno ya cooperatives tunashukuru sana kwa sababu ya maneno ya hii mjengo yenye tunajenga leo, lakini pia kwa ile maneno ya cooperatives kaunti yetu ya hapa Nyamira, maneno ya uwezo fund kidogo pesa iko chini, na mheshimiwa Steve ndio maana amekuja hapa nilieleza ashapanga kuna vikundi hii wiki ingine inakuja ukuje wapatie ile pesa yenye inakuja kutana na sawa na mwanangu ndio ile alikuwa anatueleza wasema na wasema watu hata ya wewe kwa sababu pesa iko ile vitu inaenda kupeana car wash kule Kirinyaga kwa hiyo inaenda kupeana car wash kule Kirinyaga kwa hiyo inaenda kupeana car wash kule Nairobi sijui nini ya kuosha magari kwa hiyo hii town yetu pia inahitaji pesa ya hizo vitu ili tuweze kuendelea na madraya na za watu kutengeneza gari hiyo na kuendelea na mambo mengine ambayo tunafanya kwa sababu pesa iko pesa iko ile vitu inaenda kupeana car wash kule Kirinyaga inaenda kupeana car wash kule Nairobi sijui nini ya kuosha magari hii town yetu pia inahitaji hizo vitu na madraya za watu kutengeneza gari hiyo na kuendelea na mambo mengine ambayo tunafanya kwa sababu pesa iko pesa iko ile vitu inaenda kupeana car wash kule Kirinyaga inaenda kupeana car wash kule Nairobi sijui nini ya kuosha magari hii town yetu pia inahitaji hizo vitu na madraya za watu kutengeneza gari hiyo na kuendelea na mambo mengine ambayo tunafanya kwa sababu pesa iko pesa iko ile vitu inaenda kupeana car wash kule Kirinyaga inaenda kupeana car wash kule Nairobi sijui nini ya kuosha magari hii town yetu pia inahitaji hizo vitu na madraya za watu kutengeneza gari hiyo na kuendelea na mambo mengine ambayo tunafanya kwa sababu pesa iko pesa iko ile vitu inaenda kupeana car wash kule Kirinyaga inaenda kupeana car wash kule Nairobi sijui nini ya kuosha magari hii town yetu pia inahitaji hizo vitu na madraya za watu kutengeneza gari hiyo na kuendelea na mambo mengine ambayo tunafanya kwa sababu pesa iko pesa iko ile vitu inaenda kupeana car wash kule Kirinyaga inaenda kupeana car wash kule Nairobi sijui nini ya kuosha magari hii town yetu pia inahitaji hizo vitu na madraya za watu kutengeneza gari hiyo na kuendelea na mambo mengine ambayo tunafanya kwa sababu pesa iko pesa iko ile vitu inaenda kupeana car wash kule Kirinyaga inaenda kupeana car wash kule Nairobi sijui nini ya kuosha magari hii town yetu pia inahitaji hizo vitu na madraya za watu kutengeneza gari hiyo na kuendelea na mambo mengine ambayo tunafanya kwa sababu pesa iko pesa iko ile vitu inaenda kupeana car wash kule Kirinyaga inaenda kupeana car wash kule Nairobi sijui nini ya kuosha magari hii town yetu pia inahitaji hizo vitu na madraya za watu kutengeneza gari hiyo na kuendelea na mambo mengine ambayo tunafanya kwa sababu pesa iko pesa iko ile vitu inaenda kupeana car wash kule Kirinyaga inaenda kupeana car wash kule Nairobi sijui nini ya kuosha magari hii town yetu pia inahitaji hizo vitu na madraya za watu kutengeneza gari hiyo na kuendelea na mambo mengine ambayo tunafanya kwa sababu pesa iko pesa iko ile vitu inaenda kupeana car wash kule Kirinyaga inaenda kupeana car wash kule Nairobi sijui nini ya kuosha magari hii town yetu pia inahitaji hizo vitu na madraya za watu kutengeneza gari hiyo na kuendelea na mambo mengine ambayo tunafanya kwa sababu pesa iko pesa iko ile vitu inaenda kupeana car wash kule Kirinyaga inaenda kupeana car wash kule Nairobi sijui nini ya kuosha magari hii town yetu pia inahitaji hizo vitu na madraya za watu kutengeneza gari hiyo na kuendelea na mambo mengine ambayo tunafanya kwa sababu pesa iko pesa iko ile vitu inaenda kupeana car wash kule Kirinyaga inaenda kupeana car wash kule Nairobi sijui nini ya kuosha magari hii town yetu pia inahitaji hizo vitu na madraya za watu kutengeneza gari hiyo na kuendelea na mambo mengine ambayo tunafanya kwa sababu pesa iko pesa iko ile vitu inaenda kupeana car wash kule Kirinyaga inaenda kupeana car wash kule Nairobi sijui nini ya kuosha magari hii town yetu pia inahitaji hizo vitu na madraya za watu kutengeneza gari hiyo na kuendelea na mambo mengine ambayo tunafanya kwa sababu pesa iko pesa iko ile vitu inaenda kupeana car wash kule Kirinyaga inaenda kupeana car wash kule Nairobi sijui nini ya kuosha magari hii town yetu pia inahitaji hizo vitu na madraya za watu kutengeneza gari hiyo na kuendelea na mambo mengine ambayo tunafanya kwa sababu pesa iko pesa iko ile vitu inaenda kupeana car wash kule Kirinyaga inaenda kupeana car wash kule Nairobi sijui nini ya kuosha magari hii town yetu pia inahitaji hizo vitu na madraya za watu kutengeneza gari hiyo na kuendelea na mambo mengine ambayo tunafanya kwa sababu pesa iko pesa iko ile vitu inaenda kupeana car wash kule Kirinyaga inaenda kupeana car wash kule Nairobi sijui nini ya kuosha magari h
sijui kama kuna nini, walimu wetu walikuwa wanakuwa from March. Hiyo kitu wakati huu haitatendeka. Haki hatutaruhusu, kwa sababu ilisumbua watoto wetu. Mtoto anakuwa na tension, anakuwa na pressure, akiingia darasani anakuwa na shida. Kulikuwa na hiyo shida kidogo, na si waofisa wote, ilikuwa waofisa wachache, some few schools, especially kwa hii kaunti yetu ya Nyamira na kidogo tu Kisii. Eh, ungeona wao kitu kama mbroka, lakini hakuna. So hiyo kuna jana wa ndoa, ni kuna jana wa ndoa. Yaani ke kwanza referendum. Sasa naambia wapi? So hiyo ndio kidogo ilikuwa na shida. Haya. Mheshimiwa Rene, kuna kitu moja umemislead wananchi. Mheshimiwa umesema kwamba sisi tunataka kuweka tax sijui kwa kuku, sisi tunataka kuweka tax sijui kwa majani. You know, kwa sababu tuko katikati, tuko ndani ya kanisa, na wewe ni mtu very active bungeni. Very active, unaongea kizungu mzuri. Uko bunge? Aiyaiyaiya, huyo anaongea kizungu mzuri. Ile kitu nataka tu ujue, na ndio uchaguliwe huko future. Number one, ukusema ukweli. Number two, ujue kikisi. Toko cha hao, tunanga ili kikisi kaa huko, huko tunga ili neke kutuko nanga gini. Kendo ikaranse, ulijue mtako ili neke kikisi, uye wata wako wana kala minari kikisi. Kusema na wame doraki. Kama hako ikaranse, kwa wane chiesi, kuko nga ina, neke kikisi kipi, pangene neke kikisi kipi, yana jimu ndo. Yes, lakini ya ikikele. Ikikele wako wananga AUC, nini. Na wanyeni nituwa se serikali, esa kaji uta tu kwa katu jaka mon ulipo alka baba e kura ta itne ya ruto ona yero kwa garanta te kura kwa ruto mon yesi kwa sisi ka kabo kora kabo eta o ma mo tu kwa ata ite ti o mo ya no ke no kwa no kwa e kera ye kura na te kwa se kaji ye a ite ne kwa e tere ni jiga anga mo mo tara sa bo tere kwa mo women rep to kona ri ga bo uweza fandi ye anga kwa mo kila siri kui ora re tara mina ro uweza fandi ye kera mo tara sa bo kaya wale mo ke cha ye Kakaunti commissioner hizi. Na hapeli umulisia uito muwaziri Machogu. Hapeli ekuwaya. Chikuwaya. Niko Mong'are, Mawika Rasa, niko Kevana kia wapa. Muna kaunti commissioner hakoja. Kwa mwana ulema wa ndeni ya Keroka. Ile? Nanga kini? Hapo wabisa? Aya. Mangana yo na miro ngemri ya ka akeroka mo mai tena reports ile ndio kango sama tafadhali to tu ara morende tu esa ro sito ko kwa ke sito ko kwa ko sa se me dio se tomar un ron sultana o ko yit bounda ama mangana yit bounda ni tafadhali to ile mara ke ko tie esa to mangana tafadhali e ki agara tu esi ko mai ne kero ke bon tu ta ki ku na kurwan ruana tu esi ko mai bu karang ta apa no mai te pesa de ngia ni de ko kwa mangana mai. County Commissioner akaribishe timu yake. Nilisikia mheshimiwa ukisema kidogo kuna shida.